Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Educare. Leo mtakuwa nami katika somo la hisabati na katika mada ya algebra. Algebra ni tawi la hisabati ambalo namba na herufi hutumika. Herufi hizo huwakilisha vitu au namba. Katika sura hii utajifunza sentensi utatumia matendo ya hisabati kurahisisha sentensi zenye algebra. Sentensi za algebra. Katika maisha ya kila siku tunatumia algebra katika kurahisisha hesabu. Kwa mfano, familia nne zinafuga kuku wa kila na kila familia ina kuku mmoja. Hivyo hizo familia zina jumla ya kuku inayoweza kuandikwa hivi. Jumla ya kuku. Kuku, herufi K ambayo inakisha kuku, kijumlisha herufi K ni sawasawa na 4K. Pia familia 4 kila moja ina mbuzi kama ifuatavyo. Familia ya kwanza ina mbuzi wawili. Familia ya pili ina mbuzi watatu. Familia ya tatu ina mbuzi wawili. Na familia ya 4 ina mbuzi 4. Jumla ya mbuzi katika familia zote nne inaweza kuandikwa hivi. Jumla ya mbuzi sasa na 2 jumlisha 3 jumlisha 2 jumlisha 4 ni sawasawa na 11 m. Hiyo ndio jumla ya mbuzi. Tunaweza kuziandika hivi kwa mfumo wa algebra. Pia hizo familia kila moja watoto kama ifuatayo. Pia hizo familia kila moja wana watoto kama ifuatavyo. Jumla ya watoto ni 2 wa jumlisha 3 wa jumlisha 3 wa jumlisha 4 wa masa sawa na 12 wa. Hivyo familia hizo zina watoto 12. Namba zilizopatikana katika familia hizo ni 4k 11 ma, na hii ni ya mifano ya mitajo. Katika mitajo, herufi K inawakilisha kuku, herufi M inawakilisha mbuzi, na herufi W inawakilisha watoto. Katika mtajo 4K, namba 4 huitwa kizigeu. Namba 4 huitwa kizigeu, na K na herufi K huitwa kigeu cha 4. Kama namba 4 huitwa kizigeu cha K na herufi K huitwa kigeu cha 4. Vile vile katika mtajo 11 ma, 11 ni kizigeu na na ma ni kigeu. Katika mtajo 12 wa, 12 ni kizigeu na wa ni kigeu. Pia mtajo unaweza kuwa na vigeu viwili kama ifuatavyo. 8 ka na kilomita, ambapo 8 ni kigeuzi cha ka na ma. Mfano, katika mtajo ifuatayo andika kigeu na kigeuzi. Mfano, tumepewa namba A ambayo ni 3 P na Q, na B tupewa ni 5 W na Z. Jibu la herufi A katika mtajo 3 P na Q, vigeu ni P na Q, na kizigeu ni 3. B katika mtajo 3 W na Z, kigeu ni W na Z, na kigeuzi ni namba 5. Sentensi zenye algebra zinaundwa na mitajo. Kwa mfano, 4K, 11 ma na 12 wa. Pia sentensi zenye algebra zinaweza kuundwa na mitajo inapounganishwa kwa matendo ya hisabati. Kwa mfano, 4K jumlisha 6K jumlisha 7 jumlisha 11 ma kutoa ma jumlisha 6M mara 3. 12 wa jumlisha 2 na baada ya hapo tutaangalia zaidi. Hapo naomba jibu maswali yafuatayo katika mtaja ifuatayo, andika kigeu.
Unapewa mitajo na unatakiwa kuandika kigeo katika kila mtajo. Umepewa A kwa 7 maana na 5 P 10 T na pa hii ni 3 ya na wa. Katika mtajo ufuatao pia unatakiwa kuandika kigeuzi ambao kigeo ambao ni 3 P Q 4 A B na P K. Unatakiwa kuandika kigeuzi cha maswali hayo. Baada hapo tangalia namna kujumlisha mitajo. Mitajo inayofanana ni ile yenye vigeu vya aina moja. Mfano 4K, 8K, 5K na 7K. Mitajo inayofanana inaweza kuunganishwa au kujumlishwa kupata mtajo mmoja. Mitajo isiyofanana ni ile yenye vigeu tofauti. Mfano 3A, 4M, 6P na 7W. Mitajo isiyofanana haiwezi kujumlishwa kupata mtajo mmoja. Mfano tuangalia katika mfano wetu hapa. Tumepewa mfano wa kwanza kama jumla ya maswali yafuatayo ambapo kuna namba moja A kuna 4K jumlisha 8K. 6N jumlisha na jumlisha 2 na 2P jumlisha 4A jumlisha P jumlisha 2A na 4M jumlisha 3N jumlisha 4M na jumlisha 3N. Tukianza na swali la kwanza A ambayo ni 4K jumlisha 8K msawasawa. Tanga na njia unaambiwa kwanza jumlisha kwanza kigeu vizigeu kama ifuatavyo. Unaambiwa kuchukua vigezo na kama vizigeu ni hizi namba za mwanzo ambazo ni 4 na 8. Kwa hiyo utachukua 4 jumlisha 8 ambayo ni sawa sawa na 12. Kwa baada ya hapo utachukua hiyo kaa katika kaa na kuiandika mbele ya 12 ambayo itakuwa ni 4K ukijumlisha 8K sawa sawa na 12K. Kwa hiyo tunaweza kujumlisha 4 na 8 tukapata 12. Namba 6, namba B ambayo inasema 6N jumlisha na jumlisha 2 na tena na njia unaambiwa kwanza jumlisha kwanza vizigeu 6 jumlisha 1 jumlisha 2 ambayo sawa sawa na 9. Hivyo 6N jumlisha na jumlisha 2 na ni sawa sawa na 9 na. Swali la pili A 2P jumlisha 4A jumlisha P jumlisha 2A. Tena na njia tutakuwa kuweka pamoja mitajo inayofanana kama ifuatavyo. Katika swali hiyo unataka kwanza ukiwa naanza njia, hatua ya kwanza ni kuweka mitajo inayofanana kama tunavyoonyeshwa katika mfano wetu. Kwa hiyo utachukua mtajo unaofanana, hapa kuna mtajo wa 2P na P zinafanana, vile vile 4A na 2A zinafanana. Kwa hiyo utachukua mitajo hii inayofanana ili kuzeka kwa pamoja. Hiyo ni hatua yetu ya kwanza. Kama tunavyoona katika ubao wetu hapa, tunaweza kuchukua 2P jumlisha P jumlisha 4A jumlisha 2A. Hapa tayari tumekwisha kuweka mitajo yetu katika makundi yanayofanana. Kisha unaambiwa jumlisha vizigeu vya mitajo inayofanana ya P, P2 ya P ambayo ni 2 jumlisha 1 sawa sawa na 3. Baada ya kuweka vizigeu katika makundi yanayofanana, unatakiwa kujumlisha vizigeu kwa mitajo inayofanana. Tukianza na mtajo wa herufi P, tutachukua 2 jumlisha 1. P ikiwa yenyewe inasoma kama 1. Kwa hiyo tutachukua 2P jumlisha P ambayo ni 1 sawa sawa na 3. Na 3 itakuwa ni 3P. Kisha tunataka kujumlisha vizigeu vya mitajo inayofanana ya A ambayo ni 4 jumlisha 2 na jibu lake itakuwa nini? 6. Tunaangalia hapa tuna katika herufi A tuna 4 na 2. Kwa hiyo utachukua 4 na 2 utajumlisha, na baada ya kujumlisha utachukua vizigeu A, utachukua kigeu A na kuweka mbele ya idadi ya vizigeu ulipopata baada ya kujumlisha. Kwa hivyo 2P jumlisha P jumlisha 4A jumlisha 2A sawa sawa na 3P jumlisha 6
A. Hilo ndilo jawabu letu katika mfano swali letu la pili. Vile vile swali la pili ba tumepewa 4 ma jumlisha 3 na jumlisha 4 ma na jumlisha 3 na. Utaanza na njia ya kwanza, utataka kujumlisha mitajo inayofanana ambayo ni 4 jumlisha 4 ma na 3 jumlisha 3 na ambayo itakuwa sawa na 4 jumlisha 4 ni 8. Kwa hiyo itakuwa 8 ma na 3 jumlisha 3 ni 6, itakuwa 6 na. Kwa hiyo jibu lako litakuja kuwa ni 8 ma jumlisha 6 na. Hilo litakuwa jibu letu kutokana na swali letu ambalo linasema 4 ma jumlisha 3 na jumlisha 4 ma jumlisha 3 na. Na baada hapo tutaangalia zoezi letu la pili ambalo tutakao kujibu maswali yafuatayo. Utaweza kujumlisha vigeu na vizigeu kama inavyoonekana katika swali letu au zoezi letu namba 2. Baada hapo tutaangalia kutoa mitajo. Mara kwa tunaangalia namna ya kujumlisha mitajo, lakini sasa hivi tunaangalia ni kwa namna gani tunaweza kutoa mitajo. Unaweza kutoa mitajo inafanana. Katika kutoa mitajo inafanana, toa vizigeu huwezi kutoa mitajo isiyofanana. Mfano, umepewa namba 1 a 4x toa x na vile vile 5 ae toa 2 ab kutoa 2 ae. Njia, toa kwanza vizigeu ambao ni 4 toa 1 sawasawa na 3. Hii ni njia ya swali la kwanza a ambayo tumepewa ni 4x toa x, ambayo tunaona kwamba na herufi ikiwa yenyewe inasimama kama ni moja. Kwa utachukua vizigeu ambao ni 4 ukitoa 1 utapata 3. Kwa hivyo 4x kutoa x ni sawasawa na 3x. Ba, mpewa 3 AA toa 2 AB kutoa 2 AA, ambayo njia yetu itakuwa kwanza unatakiwa kuweka pamoja mitajo inayofanana kisha rahisisha. Tuangalia katika swali hapa, kuna mtajo 5 AA na 2 AA zinafanana. Kwa hiyo utachukua mtajo namba 5 AA na namba 2 AA utaziweka pamoja. Baada ya hapo tutarahisisha swali letu. Kwa hiyo utachukua 5 AA toa 2 AA ukitoa 2 AB ambayo sawa sawa. Ukichukua 5 toa 2 utaweka kwenye mabano na mitajo yake AA utaweka nje ya mabano. Vile vile utachukua hasi 2 AB ukitoa 3 AE ukitoa 2 AB. Tunaona kwamba hii 3 AA imetokana na 5 ukitoa 2 AA. Na tunaweza kupata namba 3 AA. Na hivyo 3 AA kutoa 2 AB toa 2 AA sasa na 3 AA toa 2 AB. Kwa hili ndilo jawabu la swali letu la kwanza B. Katika swali, katika hili swali hakuna mitajo inayofanana. Tumeweza kuona mitajo inatofautiana, kwa kuna 3 AA na 2 AB. Kwa mitajo yake haifanani katika swali hilo. Kujumlisha na kutoa mitajo. Vile vile unaweza kujumlisha na kutoa mitajo inayofanana. Mfano, umeambiwa rahisisha mitajo katika maswali yafuatayo. Kuna maswali hapa tu tunaweza kupewa, tunaomba tuirahisishe na mitajo hii. Tutajumlisha, tutarahisisha mitajo katika maswali yanayofanana. Na mitajo hii ina alama ya kujumlisha na kutoa. Kwa tunataka kuzirahisisha kama inavyoonekana katika ubao wetu. Njia, hatua ya kwanza unaambiwa weka pamoja mitajo inayofanana kisha rahisisha. Ba, panga mitajo inayofanana pamoja na toa vizigeu. Baada ya kuwa umeshachukua mitajo inayofanana kuziweka pamoja, unatakiwa kupanga mitajo hiyo inayofanana na kisha utatoa vizigeu.
Hivyo, baada kuchukua 2a jumlisha 3b toa a, ambayo sawa sawa na 2a ukitoa a, ili mitajo inayofanana. Ambayo ni 2a toa 3, 2a toa a jumlisha 3b, ambayo jibu letu itakuwa a jumlisha 3b. 2a ukitoa a ni sawa sawa na 1a, kwa tutaandika herufi a ukijumlisha na 3b. Hivyo jawabu letu linakuwa ni a jumlisha 3b. Vile vile katika mfano wa pili, njia hatua ya kwanza tutatakiwa kuweka mitajo inayofanana kisha kurahisisha. Tutatakiwa kupanga mitajo inayofanana pamoja. Tuangalia katika mfano namba mbili ambao ni 4xy ukitoa xy jumlisha 3xy, ambao jibu letu utakuwa ni baada ya kuweka mitajo inayofanana. Hapa kuna mitajo xy jumlisha 3xy ni mitajo inayofanana. Kwa hiyo baada ya kuweka pamoja tutaweza kupata 3xy ukitoa 7xy jumlisha 2xy. Baada ya kuangalia zoezi letu namba 4, utafanya maswali haya katika ubao wetu ili kuweza kujikumbusha namna ya kujumlisha na kutoa mitajo Baada ya hapo utaangalia namna ya kuzidisha mitajo. Unapozidisha mitajo, zidisha vizigeu kisha zidisha vigeu kama ilivyo katika namba za kawaida. Sifuri ikizidishwa kwa kigeu chochote utapata sifuri. Mfano, unatakiwa kujibu maswali yafuatayo. Tuangalia mfano namba moja ambayo tumepewa herufi a ni ya mara ya. Kwa tutachukua njia ya kwanza, katika swali hili kuna kigeu cha aina moja nacho ni ya. Na kigeu ni moja. Pia herufi ikizidishwa kwa yenyewe utapata kipeo cha pili. Hivyo ya zidisha kwa ya ni sawa sawa na ya kipeo cha pili. Swali la kwanza ba. Umepewa 4a zidisha kwa 4. Njia ya kwanza kwa utakuwa katika swali hili kuna namba 4 na kigeuzi 4. Hivyo utachukua kwanza, utakuwa kubainisha kigeu ambavyo ni 3 na 2. Pia kuna kigeu viwili vya aina moja navyo ni ka. Tukiangalia katika swali letu hapa ambao ni 3ka kuzidisha na 2ka, kwa njia ya kwanza bainisha kwanza vizigeu ambavyo ni 3 na 2. Pia kuna vigeu viwili vya aina moja ambavyo ni ka. Tukiangalia katika namba 3 hapa kuna kigeu ka, na namba 2 pia kuna kigeu ka. Na baada ya hapo utatakiwa kuzidisha vigeu na vizigeu na vigeu. Kwa utachukua 2ka zidisha kwa 2, 3ka zidisha kwa 2ka ni sawa na 3 mara 2 ambazo ni vizigeu. Utaweka kwenye mabano pia utazidisha ka zidisha kwa ka. Baada ya hapo utapata 3 zidisha kwa 2 ni sawa na 6, na ka jumlisha kwa ka ni sawa na ka kipeo cha pili. Kwa hiyo jibu letu hapo itakuwa jibu letu katika swali linasema 3ka zidisha kwa 2ka sawa na 6ka kipeo cha pili. Mfano namba 2 ba. Umepewa na zidisha kwa 3 na. Njia kwanza utakao kubainisha vigeu na vizigeu kisha utarahisisha. Umepewa 3 zidisha kwa 3, umepewa n zidisha kwa 3n ambayo sawa na 1 zidisha kwa 3 kwenye mabano zidisha na kwa na pia utaweka mabano. Kwa hiyo ukichukua 1 mara 3 utakuta ni 3, na pia na zidisha kwa na tunapata ni na
kipeuo cha pili. Hivyo na zilisha tatu na sawasawa na tatu na kipeuo cha pili. Baada hapo tangalia zoezi letu hapa la tano awatasaidia kujikumbushia namna kuzidisha mitaji. Na baada ya hapo tangalia namna ya kugawanya mitaji. Unapogawanya mitaji, gawanya vizigeu na gawanya vigeu vinavyofanana. Mfano, tumepewa maswali mawili na kipengele A na B. Mpaka rahisisha mitaji ifuatayo. Namba moja A, mpaka 4A jumlisha 2 gawanya 2A. 4B gawanya 4B. 3K kipeuo cha pili gawanya 2K. Na 6A kipeuo cha pili B gawanya 3AB. Tukianza na ya kwanza ambayo ni 4A gawanya kwa 2A. Tukianza na njia, hatua ya kwanza unatakiwa kubainisha vizigeu na vizigeu. Unatakiwa kubainisha vizigeu na vigeu, kisha gawanya vigeu kwa vigeu, pia gawanya vizigeu kwa vizigeu. Tunachukua kwamba 4A gawanya kwa 2A sawasawa na kuchukua 4 gawanya kwa 2 kwenye mabano, utazidisha A gawanya kwa A. Utaona kugawanya vizigeu 4 gawanya 2 ambao ni sawasawa na 2. Unapokuwa na vitu vinne na unataka kugawanya kwa watoto wawili, utagawa vitu viwili kwa kila mtoto. Kwa hapo utapata 2 gawanya kwa 4 gawanya 2 sawasawa na 2. Pia gawanya vigeu ambao ni A gawanya kwa A ambao sawasawa na 1. Kwa utachukua jibu uliopata katika 4 gawanya kwa 2, ulipata 2. Kwa utachukua 2 gawanya na 1 ambao patikana katika kugawanya A na A ambao ni vigeu. Kisha tutataka kuzidisha jibu la vizigeu na vigeu. Tachukua 2 zidisha kwa 1 ambao tunakuta kwamba 2 zidisha 1 ni sawasawa na 2. Hivyo 4A gawanya kwa 2A ni sawasawa na 2. Mfano namba 1B, umepewa 4B gawanya kwa 4B. Njia tutaanza na hatua ya kwanza, weka pamoja vigeu na vizigeu. Tunatakiwa kuweka pamoja vigeu na vizigeu. Vigeu vyetu ni ba gawanya kwa ba ambayo tuko katika mabano, utazidisha kwa vizigeu ambazo ni 4 gawanya kwa 4. Kisha unatakiwa kugawanya vizigeu ambao ni 4 gawanya 4. Pia utagawanya vigeu ambao ni ba gawanya ba. Tunaona kwamba 4 gawanya kwa 4 ni sawasawa na 1. Una vitu vinne unataka kumgawia mtu. Unataka kumgawia mtoto wako hivyo vitu vinne. Je, utampa ngapi? Kwa kama 4 gawanya kwa 4 ni sawasawa na 1. Una vitu vinne, unataka kugawanya vitu hivyo vinne kwa watoto wako wanne. Je, kila mtoto atapata ngapi? Tunaona kwamba kila mtoto atapata kitu kimoja kimoja. Kwa hiyo kuchukua 4 gawanya kwa 4 sawasawa na 1. Pia vigeu ambao ni ba gawanya ba ni sawasawa na 1. Hivyo jibu letu itakuwa 4ba gawanya kwa 4ba ni sawasawa na 1. Mfano wa pili A, tumepewa 4k kipeo cha pili gawanya kwa 2k. Kwanza tutaanza kubainisha vigeu na vizigeu. Na pia baada ya hapo tutaanza kugawanya vizigeu na vigeu kama tunavyoonekana katika mfano wetu namba 2A. Na baada ya hapo tutaangalia zoezi letu la 6 ambao utakusaidia kujikumbushia yale yote tuliyojifunza: namna ya kujumlisha mitaji, kugawanya mitaji, kuzidisha mitaji, pia kujumlisha na kutoa mitaji kwa pamoja. Na baada kufikia hapo sina ziada, kwa tufikia mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tukutane tena katika kipindi kijacho.